Oh mama, dolly dolly, Samuela, Samuela, dolly dolly. Tuwaingishie simu yetu Mwanga Shop, kama behewa la simu, sisi ndio tumejaa mbwi. Karibu dukani kwetu Mwanga Shop, tukukopeshe simu aina mbalimbali za smartphones, yani simu janja kama vile Infinix, Itel na Tecno. Tena zinavutia kuliko zao. Mteja, wewe utatanguliza 40% tu ya bei ya simu utakayokopa, na pesa itakayobaki utalipia polepole kuanzia miezi mitatu hadi 12. Hakikisha unakuja na kadi yako ya mpiga kura, ya NIDA ama leseni ya udereva. Doli doli. Sasa unaringa nao Karibu dukani kwetu Mwanga Shop au tupigie simu nambari 0753 63 73 00. Mwanga Shop, tabasamu letu ni wewe kujiunga na dunia ya kidijitali.